Hello, hello, leo acha nikwambie. Hello, hello, leo acha nikwambie. Nashukuru kukupata wewe, mina enjoy. Mana uko nyuma niliumizwaga. Kweli nilitafuta upendo nikakosa. Kweli nilitafuta upendo nikakosa, ila wewe nimekupata, ila wewe nina enjoy. Yani uko nyuma lipigwa dana, yani uko nyuma lipigwa mida da mpaka nikaumizwa moyo. Squeeze kama unado naonekana wa mchongo, squeeze kama unado naonekana wa mchongo. Una maneno mtaani eti kampende mamako, kisa unado eti kampende mamako. Aya kampende mamako. Oya wanangu, hivi lesho nani katolesha wanangu? Si ule mchongo nilowaelekeza juzi kati hapo na ule sister, mimi natoka zangu hivi mkanikuta kati pale. Shangaa yule demu mimi kanifuata eti nataka begi langu, katika kundi lako kuna wenzio amenambia wewe ndio umewapa information yote, wewe nige vitu vyangu. Hii maana yake nini? Hivi namuelewa anachokizungumza. Unaongea mimi siwasikii sielewi. Anielewi au si? Nenda kwenye pointi. Yule demu siku ile pale mloti angeta pale nikamwambia njoni mchukue kila kitu. Kanifuata ananiambia ataka begi lake. Hii maana yake nini? Namuuliza ananiambia mimi wenzio amenambia kila kitu. Nani? Hivi mchongo wenyewe uliotokea wewe unajua au unaongea tu mwanangu? Kwa mimi sijui kila kitu, si? Hadi leo mzigo anaona. Leo mzigo si unao wewe. Sisi tumezunguka, tumekosa kufanya biashara. Tukakurudishia wewe mzigo. Alafu unapita mtaani kwa yule demu pale au sio? Yeye anatoka dukani, mimi natoka zangu hivi mitaa chini kule kwa shikaji kule chini kule. Nafika pale yule demu ananistua, anambia kaka mimi nakujua, nataka mzigo wangu. Nikamwambia mzigo upi? Alafu pale unajua pale mtaani kuna shikaji pale pembeni, alafu anapiga makelele. Nikamwambia sikia ngwambie dada yangu, mimi mwenyewe sielewi kitu chochote. Sema yule uliokuwa naye ndio tu mkabidhi mzigo. Alafu na leo unakuja unazungumzia mzigo. Oh, umesanuka bwana. So nimesanuka. Wewe mwenyewe hadi sasa hivi hatujajua kwamba mzigo imekuaje. Alafu leo unakuja hapo unaongea tu maneno. Tumeongea nini? Achana na mimi bwana. Mtoto chore mwanangu. Maana mimi sifanyi kazi na nyinyi bwana. Au sio? Wewe mnazingua wanangu, mnazingua au sio? Watoto vipi hawa? Vindege kweli nyinyi wanangu. Hapo hiyo mikazo gani hiyo? Mtu anakuja mimi naweza kazi, kazi unaweza kwa staili mtoto wa kike tukakubana pale. Unajiachia kila kitu eti naogopa atanifanyaje? Sasa uende ukakote machupa hapo. Dada, mimi bwana nimerudi tena. Haya, ndio yale ya Mwajuma. Tena leo nimekuja na mtapeli. Mimi nilishakwambia kuhusu mwanangu Mwajuma haolewi na mlemavu. Hivi unanielewa au? Sasa nakwambia hivi, vinginevyo kama una mtoto wako kampe huyo Doni sijui nani, kampe wewe. Mimi mwanangu sitaki aolewe na mlemavu. Kuongeza mzigo. Ndio nimekuja na mzazi mwenzio. Hai, nakusikiliza. Mzazi mwenzangu, si Doni, si babangu, mamake, si nani. Nakusikiliza. Ndio nimekuja ndugu yangu. Unapomsema mlemavu unakosea. Maana wawili wameshapendana. Ila wewe ndio unanitaka kupingamiza. Na mlemavu sio tatizo. Mlemavu ni binadamu kama sisi. Yaani uweze kusema yule ni mlemavu. Kikubwa ni mwanao kuhudumia au kumhudumia mkewe. Dada funguka. Hivi wewe dada, hivi kuja kwako kote kwa ajili ya huyo mwanao mwanangu. Ndio. Hivi ingekuwa ni mtoto wako wewe ndio ambaye ndio wa kike ndio anakuolewa na huyo mlemavu, ungeridhika? Naridhika kwa sababu ulemavu hakuupenda.
Ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na ulemavu sio wa akili, ni ulemavu wa miguu. Sasa nakwambia hivi, huko ni kuongezeana mizigo bwana. Hamna mzigo wowote. Na wala pia ndio mwanangu atakubali unafikiri? Na wala usiwe na wasiwasi. Na kuuliza wewe Mwajuma mwenyewe unafikiri atakubali? Wameshakubaliana. Ndio maana nikafika hapa. Dada. Wameelewana. Sasa sikilizeni. Mtakachoamua amueni. Aolewe, sijui afanyeje, lakini mimi kitakachotokea msinihusishe. Hapana. Nataka ufunguke. Unajua. Yule ni mlemavu tu wa miguu, sio mlemavu wa akili. Dada, basi tumuite Mwajuma. Yaani ndio nishasema huyo Mwajuma muiteni. Ila dada wa kumuita Mwajuma ni wewe. Haya, mimi niacheni nimuite. Wewe Mwajuma. Mwajuma! Abe mama. Njoo. Amekuja. Mdogo amekuja. Mwanangu. Vipi? Marahaba, kwema. Kwema, shikamoo. Marahaba mwanangu. Ujambo? Sijambo. Mama nimekuja. Mwajuma ndio huyo hapo kishafika. Mwajuma. Ndio yale mnaopambania masuala yako ya uchumba wa Doni. Kwa hiyo mamako kashakubali. Kuanzia leo mwanangu utaolewa. Masuala yako yamekwisha, yako vizuri, mama kalizika uolewe. Mama. Nataka nikubaliane kuolewa na Doni. Olewa. Jamani, ndugu yangu, kwa nini uitikie kishingo upande? Funguka. Ridhika moyo wako. Ulemavu sio sababu ya kuacha mwanao kuolewa. Dada kunjuka roho. Kwa mwanangu. Kwani ulitaka mimi nirizikeje kwa mfano? Naona unaitikia kishingo upande. Sasa aolewe. Sawa. Hakika hamna shida yoyote itakayempata. Asante mama kwa kunikubalia mimi niolewe na Doni. Na mdogo. Na mama. Na mama yangu. Mimi nipo jikoni naendelea na kazi. Haya mwanangu. Karibu. Pita, mlango upo wazi shema. Karibu tumejianza. Asante sana. Vipi habari? Na maji tena. Unajua vitu vidogo sana hivi ndio nikanizoesha kila siku nini sasa kama unavyojua. Haya tumejianza tupo. Asante. Bora umetulia tu. Tumejianza nimetulia. Unakula vitu vizuri nini? Unajua sina Doni anapokea. Hata mimi naona kabisa. Sasa shemeji? Ndio shemeji. Doni kaniacha muda mrefu. Muda mrefu? Sasa hivi karibu na wiki 2. Wiki 2? Wiki 2 sasa. Ameenda wapi? Kwani hajakwambia? Hapana. Hajakwambia? Hapana, hajaniambia shemeji. Niambie basi. Wewe umetuliaga tu. Shemeji niambie ameenda wapi jamani? Sasa Doni kaenda kijijini kuoa. Ameenda kuoa? Doni kaenda kuoa ndio maana mimi na relax hapa. Ameenda kuoa? Doni kaenda kuoa. Shema ameenda kuoa vipi na huko mimi mwenyewe hapa na pesa yake hapa mkononi. Na tuliahidiana kabisa kuoana na nyumbani kwenyewe nikampeleka. Ameenda kuoa vipi? Kwa hajakwambia? Mimi hajaniambia. Mpaka sasa hivi mimi ndo nakwambia sasa. Shema
Mbona unaweza? Shem, nataka kuwaza shemeji yangu. Nimebaki na lipete na nyumbani kwenyewe nishamtambulisha. Na nataka mimi kuwaza shemeji yangu. Asiye pole sana. Ila wewe Shem usiwaze, mimi nitaongea naye tu. Wewe Shem unaendaga. Mimi nadhani ninazungumza hapa mbele yenu mnanifahamu vizuri tu. Mimi ndio kijunguyu, lakini pia vile vile anaelewa ni mkuu wangu. Hilo mnalijua, si ndio? Maelekezo jamani. Mimi nadhani toka tulivyoanza shughuli yetu mpaka sasa hivi tutakuwa na wachezo wafadhali kama tujaomba. Asanteni zenu. Toka tulivyoanza jambo letu mpaka sasa hivi. Lakini kingine cha zaidi bwana harusi hapa tunaye atazungumza machache ili tuachane, sawa Naomba tusikilizane tukiwa tuko safi sana. Jamani huyu nadhani tunamfahamu, si ndio? Mama mwali huyo. Naam.
ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha mabibi na mabwana. Kwa majina mimi naitwa Don. Ni kijana mpambanaji, ni kijana ambaye nimeshuhudia mambo mengi, ni kijana nimeona watu wakilia wakiumizwa katika mapenzi. Maana ya kuja kuoa kijijini kwetu kulikuwa kuna maana kubwa sana. Nilikotoka nimejifunza mambo mengi. Ndio maana wanafalsafa walishasema kwamba takataka ya leo ni mbolea ya kesho, lakini pia usimdhalau mtu kwa vile alivyo. Huwezi jua kesho atakuwa nani, huwezi jua ana kitu gani ndani yake. Leo nataka nichukue nafasi hii kuwaaga wana kijiji na ndugu zangu wa hapa. Nashukuru kwa mlionipa support. Lakini kuna watu ambao wapo leo hapa kwenye hii hafla ya kuagana, walishawahi kunibeza, walishawahi kumwambia hata mke wangu kwamba kwa nini amechukua maamuzi ya kuoana na mtu kama mimi kulingana na hali yangu. Lakini kiukweli niwaambie tu kwamba mimi ni kijana mpambanaji ambaye nina maisha yangu mazuri, nina kila kitu. Lengo langu kubwa nilitaka nipate mwanamke sahihi katika maisha yangu, kwa sababu wanakwambia moyo wa mtu ni kichaka. Sikuwahi kufahamu kama ndakuja kumpata mtu ambaye anaweza akaridhia maisha yangu, kwamba nikiwa nacho na nikiwa sina anaweza kaishi na mimi. Kwa sababu nilikuwa nacho na maisha yangu mazuri, nitaka nitafute mwanamke ambaye anaweza kaishi na mimi kwenye shida na raha. Na huyu ndo mwanamke ambaye mnamuona mbele yenu. Alikubali kupitia kwenye mitego na mitihani ambayo nimempitisha, na alikubali kudhalaulika na kudhihakiwa, lakini kwangu mimi alikuwa ananijengea imani na kumuona mwanamke bora na wa thamani katika maisha yangu. Kiukweli mimi sio mlemavu, lakini nataka leo nikuhakikishie mama mkwe, mimi sio mlemavu, ni mzima wa afya, lakini nilikuwa nampitisha tu mapito mtoto wako ili nijue kama ni mwanamke bora kwangu. Ila yote ulioyafanya kwangu, hata wale ambao walinidhihaki na kumdhihaki mke wangu, nimewasamehe. Na waombeni msimdhalau mtu msemjua, ishini kwa upendo, mpendeni kila mtu kwa sababu ana haki. Kuna maana kila mtu kuwepo duniani, hata kama unamuona hana kitu, anaweza kawa na faida kwa upande mwingine. Kwa kuwahakikishia hilo, mimi sio mlemavu. Hello, hello, leo acha nikwambie. Hello, hello, leo acha nikwambie. Nashukuru kukupata wewe, mina enjoy. Mana uko nyuma niliumizwaga.